Luka sura 22. Luka sura 22. Mstari wa 24 mpaka 26 tuone maisha yao. Tuende mistari kadha wa kadha tuone maisha yao. Luka 22 mstari wa 24 mpaka 26. Yakatokea mashindano kati yao kwamba ni nani anayehesabiwa kuwa mkubwa. Wanashindana wao kwa wao, ni nani anayehesabiwa kuwa mkubwa. Akawaambia, wafalme wa mataifa watawala na wenye mamlaka juu yao huitwa wenye fadhili, lakini kwenu ni sivyo, bali aliye mkubwa kwenu na awe kama aliye mdogo, na mwenye kuongoza kama yule atumikaye. Wanashindana, wanagombea ukubwa. Ni nani aliye mkubwa kati yetu? Mathayo sura 20 mstari wa 20 mpaka 22, alafu 25 mpaka 28. Mathayo sura 20 mstari wa 20 mpaka 22, alafu 25 mpaka 28. Ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe, akamsujudia na kumwomba neno. Akamwambia, wataka nini? Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi, mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako. Wanangu wawili ndio wawe wakubwa. Yesu kajibu akasema, amjui mnaloliomba. Je, mwaweza kunywea kikombe nitakanywea mimi? Wakamwambia, twaweza. Wanajibu ovyo tu. Mtu aliyeokolewa ambaye hajatakaswa anaanza kumjibu ovyo kiongozi wake, mpaka ukasikia ukashangaa, huyu anamjibu kiongozi wake hivi. Anaanza kumjibu mume wake ovyo, mpaka ukasikia ukashangaa, huyu ameokoka na mjibu mume wake hivi. Anamjibu bosi wake aliyemwajiri ovyo. House girl anamjibu ovyo mama wa nyumbani, mpaka unashangaa, ameokoka huyu? Taweza. 25 mpaka 28. Au itakuwa vyema kusoma mstari wa 24 mpaka mstari wa 28. Tutaijia baadaye kidogo, tuanze 25 mpaka 28. Lakini Yesu akawaita akasema, mwajua kuwa wakuu wa mataifa watawala kwa nguvu na wakubwa wao watumikisha, lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yeyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu nawe mtumishi wenu, na mtu yeyote anayetaka kuwa wa kwanza kwenu nawe mtumwa wenu. Kama vile mwana wa Adamu asipokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Wameokoka, lakini kunyenyekea ilikuwa kitu kigeni. Kila mtu anataka kuwa mkubwa, hataki kuwa chini ya mtu, haambiliki, haongozeki. Sio hilo tu, walikuwa na hasira, wanakasirikiana wao kwa wao. Walikuwa na hasira, wanajibu ovyo, wana hasira. Hasira, kugadhibika, hapa kwa hapa, hapa kwa hapa, hapa kwa hapa. Na wakati mwingine hakuna jambo lolote la msingi, ni mtu tu anafoka. Hata ukiangalia anachofokea ni nini, mahasira haya uzito wa hasira zake, ukiangalia na ni kitu gani hasa kinachomfanya kupiga makelele hivyo, havifanani.
Mstari wa 24 hapo. Mstari wa 24 hapo. Mathayo 20:24. Na wale 10 waliposikia waliwakasirikia wale ndugu wawili. 10 wanawakasirikia ndugu wawili wanaotaka ukubwa kwa Yesu. Wanawakasirikia, ni mahasira yamepanda kabisa ndani kwao, ndani ya kundi la wanafunzi. Wanakasirikiana, wanagombana, wanashindana. Kabla kuendelea hapa kuangalia maisha ya wanafunzi, ni muhimu kuelewa kwamba maisha yale ya mwanzo ya Adamu na watoto wake baada ya kutolewa katika bustani ya Edeni yanatupa kujifunza sana juu ya asili ya Adamu au dhambi ikayo ndani ya mtu inavyofanya kazi. Mistari michache ya Mwanzo sura ile ya 4, kuna vingi vya kujifunza hapo kuhusiana na asili ya Adamu ya dhambi. Labda kabla kuangalia hapo katika Mwanzo 4, pale mwanzoni Adamu na Hawa wanatajwa waliumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Waliumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Mwanzo sura ile ya 1 mstari wa 26 mpaka 27. Mwanzo 1:26 mpaka 27. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Mstari wa 27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Ni mfano wa nini? Ni mfano wa haki na utakatifu wa kweli. Sio mfano wa sura tu kama tunavyoweza kufikiria. Waefeso sura ile ya 4. Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 24. Waefeso 4:24. Mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Ile kwa sura yake, kwa mfano wake, ni katika haki na utakatifu wa kweli. Lakini walipofanya dhambi na kutolewa katika bustani ya Edeni, sasa watoto wa Adamu wanatajwa, wale waliozaliwa na Adamu. Hawa hawataji kwamba walikuwa na mfano na sura ya Mungu. Ni tofauti. Walikuwa natajwa kwamba walikuwa na mfano na sura ya Adamu. Angalia Mwanzo sura ile ya 5 mstari wa 1 mpaka mstari wa 3. Mwanzo sura ya 5 mstari wa 1 mpaka mstari wa 3. Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipoumba mtu, kwa sura ya Mungu alimfanya. Mwanaume na mwanamke aliwaumba. Waliumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, tunavyojifunza. Sasa angalia mstari wa 3. Adamu akaishi miaka 130. Tuseme wote pamoja nami. Akazaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamwita jina lake Seti. Waliozaliwa hapa sasa kwa mfano, kwa sura ya nani? Ya nani? Ya Adamu, sio ya Mungu. Ndivyo tunavyokuwa sasa. Sisi nasi tunakuwa na mfano na sura ya Adamu kwa kuzaliwa. Ndio hiyo dhambi ikayo ndani ya mtu.
Sasa katika Mwanzo sura ya 4 utaona kughadhibika. Mwanzo sura ya 4, watoto wa Adamu hapa. Hapo utaona juu ya Kaini na Habili. Habili ametoa sadaka njema iliyomfanya kupata kibali kwa Mungu. Lakini Kaini sadaka yake haikukubaliwa na Mungu, ikawanja. Mstari wa 5 kuendelea. Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Ameghadhibika, uso wake umekunjamana, amejaa hasira, na Mungu anamuuliza hapa, wala hajajibu kwa hasira zake. Anamkasirikia nani? Anamkasirikia Mungu? Anamkasirikia na ndugu yake aliyepata kibali kuliko yeye? Mahasira yamejaa, ghadhabu zimejaa, hata Mungu anamuuliza wala hajibu. Na sisi kwa sisi tunaweza tukakasirikiana. Mtu akamejaa ghadhabu, uso wake umekunjamana, akawa azungumzi na mtu, hataki kusema na mtu yoyote ile, hata tukasema jamani, huyu vipi? Ni mwenzetu kweli, ameokoka kweli? Hata na wewe unaweza kufikia mahali ukawa uko hivyo, ukawa na juta, na shetani alivyo anakuambia nafikiri wewe hujaokoka. Lakini ukitafakari unaona kabisa ndani mwako kuna badiliko. Hata ukiulizwa, je, kuna badiliko la maisha ndani yako? Wewe unasoma umeokolewa, kuna badiliko? Unaweza kuzungumza kabisa, kuna hiki na hiki na hiki na hiki, na hata shuleni wananijua kuna hiki na hiki na hiki, yataonekana mambo kadhaa. Lakini vitu hivi vinakufanya ufikie mahali kusema, haya maghadhabu haya, hasira hizi, kununa huku, kinyongo hiki, unaanza kusikia sauti ya ndani na kukwambia utakuwa hujaokoka wewe. Matokeo yake unaweza kujikuta wakati mwingine unatubu na kutubu na kutubu na kutubu, lakini hayaishi. Unaweza kuamua hata kufunga, kusema sasa nifunge. Wokovu upatikane kwa kufunga, wala utakaso upatikane kwa kufunga. Kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Ni sisi tu kuifahamu kweli. Tukishaifahamu kweli, tuna njaa, tuna kiu, tunamjia Yesu na kumwambia ni kweli, hapo umeniona ni mimi, ninahitaji msaada wako. Na wanama ile rais tulivyookolewa, Yesu yule yule anatutakasa. Akaghadhibika, uso umekunjamana, ghadhabu, hasira kibao. Turudi kwa wanafunzi. Wanafunzi wa Yesu walikuwa na wivu wao kwa wao. Na utaona yeyote yule ambaye hakufuatana nao walimwona si kitu. Katika Marko 9 mstari wa 38 mpaka 39, Marko 9:38 mpaka 39, na vile vile Luka 9 mstari wa 49 mpaka 50. Luka 9:49 mpaka 50. Hakukuwa na upendo katikati ya wanafunzi wote wa Yesu. Walikuwa na wivu wao kwa wao. Yeyote ambaye hakufuatana naye nao walimuona hana kitu kama wao. Marko 9:38 mpaka 39 tusome hapo. Yohana akamjibu akamwambia, mwalimu, tulimwona mtu akitoa pepo kwa jina lako ambaye hafuatani nasi, tukamkataza kwa sababu hafuatani nasi.
Yesu akasema msimkataze, kwa kuwa kuna mtu atakayefanya muujiza kwa jina langu akaweza mara kunenea mabaya. Wivu ndani yao. Luka 9:49 mpaka 50. Luka 9:49 mpaka 50. Mahali hapo vile vile tunasoma kama pale tulipotangulia kusoma. Walikuwa wapendani wao. Wote wanafanya miujiza kwa jina lake, lakini hawapendani wao. Wanashinda kuelewa kama ni timu moja. Kila mmoja anajiona tu anataka iwe yeye basi. Walikuwa na roho ya chuki, hasira, kisasi na kushindwa kuvumilia maudhi. Kutokana na roho hii walitamani kuomba ili moto ushuke uangamize wa Samaria. Na Yesu akamwambia, hamjui ni roho ya namna gani mlionayo. Luka 9:51 mpaka 56. Luka 9:51 mpaka 56. Ikawa siku za kupaa kwake zilipokuwa karibu kutimia, yale ukaza uso wake kwa Yerusalemu. Akatuma wajumbe kutangulia mbele ya uso wake. Wakaingia katika kijiji cha Samaria ili kumtengenezea mahali. Lakini wenyeji hawakumkaribisha kwa vile alivyouelekeza uso wake kwenda Yerusalemu. Kwa sababu tu wenyeji hawajamkaribisha Yesu. Yesu yeye ana amani pamoja na kutokukaribishwa. Ametulia. Lakini wanafunzi wake wanakuja juu. Wanamwona Yesu anatuliaje hapa? Anakuwaje na amani kwa hawa? Wanafunzi wake Yakobo na Yohana walipoona hayo walisema, Bwana, wataka tuagize moto ushuke kutoka mbinguni uangamize kama Elia naye alivyofanya? Chuki, hasira. Kwa nini wamkaribishi Yesu hapa? Yesu ametulia, lakini wao ndio wenye shida. Mpaka wanamuona Yesu, yani yeye ni kama nguvu zake sasa hapa hazipo, ngoja tumsaidie. Yesu, ngoja tukusaidie, tuombe moto ushuke ili tuangamize hawa jamaa. Akawageukia, akawakanya, akasema, hamjui ni roho ya namna gani mlionayo. Wameokoka, lakini kuna roho wasioijua inayofanya kazi ndani yao, ambayo hii ndiyo ndani yake bado inafurahia wa Samaria kuangamizwa. Wakati Yesu amekuja kuwaokoa, kwa maana mwana wa Adamu hakuja kuziangamiza roho za watu, bali kuziokoa. Na walikuwa na tamaa ya kujipenda, wakitaka vizuri vyote viwe vya kwao. Umimi uliwatawala. Umimi ndio unamfanya mtu ashindwe hata kutoa. Utoaji unakuwa mzito, mgumu sana kwa mtu ambaye hajatakaswa. Umimi anataka chochote kile cha kwangu, mimi, changu. Hata maombi yake mengi ni mimi, nipe, mimi. Katika Mathayo sura 20, Mathayo 26 mstari wa 6 mpaka 13. Mathayo 26, 6 mpaka 13. Yesu taona anatendewa mambo makubwa hapa na mwanamke huyu mmoja, lakini wanafunzi wanasema, kwa nini? Mathayo 26 mstari wa 6 mpaka 13. Mathayo 26 mstari wa 6 mpaka 13. Na Yesu alikuwa hapo Bethania katika nyumba ya Simoni mkoma, mwanamke mwenye kibweta cha marhamu ya thamani kubwa,
alimkaribia akaimimina kichwani pake alipoketi chakulani. Wanafunzi wake walipoona wakachukiwa. Wasema ni nini upotevu huu? Maana Mariamu hii ingaliweza kuuzwa kwa fedha nyingi wakapewa maskini. Wala sio kupewa maskini. Ingeuzwa wakapewa kina nani? Wao. Sio maskini. Yaani maskini ni wao. Yaani sisi hatuna hela. Angalia hatuna hela za kuwapa hata wengine. Sasa Mariamu inamwagiwa yote kwa Yesu. Ya nini? Si tungepewa sisi? Ndio. Utoaji ni mzito sana kwa mtu wa namna hii. Ni umimi. Ni umimi. Hawazi amemtolea nini, anamtolea nini Mungu. Anawaza anapokea nini. Anapewa nini. Ndivyo walivyokuwa wanafunzi wa Yesu. Na mahali ambapo watu wajatakaswa, wataona utoaji ni kitu kizito. Hata wakifanya itakuwa kwa muda mfupi, haiwezi kuwa sehemu ya maisha yao. Unaweza kupiga kelele ya upartner ikao kwa muda mfupi sana. Tujitoe kwa mapartner kwa ajili ya kuhubiri injili kwa ulimwengu. Wakajitoa watu, wakaonekana kabisa wako katika kikosi cha LK, na wana mzigo kupeleka injili, lakini ni kwa muda mfupi sana. Wakati mwingine kwa kupigiwa makelele sana, lakini haiwezi kuwa sehemu ya maisha yao. Kuna kitu fulani ndani yao cha umimi ambacho muda mfupi tu kitawarudisha kule kule walipokuwa mwanzo. Na utashangaa wale mapartner walikuwa naona utaona tena. Kwa sababu ndani yao kuna upinzani ulioko ndani yao ambao unaumba umimi tu ndani yao na hautaki chochote cha Mungu. Ndani yao kulikuwa na mzigo mkubwa, ilikuwa mzigo mkubwa sana kuwasamehe wenye dhambi. Katika Mathayo 18 mstari wa 21 mpaka 35. Mathayo 18:21 mpaka 35. Walipiga makelele sana. Nimsamehe mtu mara ngapi akinikosea? Hata mara 7. Kweli? Hata mara 7. Yesu anasema hata mara 7, mara 70. Anatoa mifano ya kuwafundisha jinsi ambavyo kama walivyosamehewa wao dhambi nyingi, wanatakiwa nao wasamehe wengine. Walikuwa bado hawana uwezo kusamehe. Ndani mwao kulikuwa na roho ya kutamani kulipa kisasi. Hivyo hivyo watu waliokolewa katika kanisa la Wakorinto wameokolewa, lakini maisha yao ndio haya tuliyosoma. Walikuwa ni watu wa tabia ya mwilini, watu wanaenenda kwa jinsi ya kibinadamu. Walikuwa wamejaa faraka, walikuwa wamejaa usuda. Hapa tutakwenda kwa kasi kidogo. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka 11. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka 11. Utaona hapa inatajwa wana faraka. Hawana nia moja wala shauri moja ndani yao. Kuna fitina kati yao. Ndani yao kuna makundi. Sisi ni wa Apolo, sisi ni wa Kefa. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka 13. Wakorintho wa kwanza 1:12 mpaka 13. Katika Wakorintho wa kwanza sasa sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 5. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 5. Hapo utaona walikuwa na usuda, walikuwa na wivu, walikuwa na fitina, na kulikuwa na ugomvi sasa kati ya wale waliojiita wa Paulo na wale wa Apolo. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8. Walikuwa wanashtakiana sasa mahakamani, au hawako tayari kuvumilia chochote. Uvumilivu ndani yao ulikuwa hamna.
Ilikuwa na mgogoro mkubwa kati yao. Katika Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 34 mpaka 35. Wakorintho wa kwanza 14 34 mpaka 35. Wanawake walikuwa korofi, wabishi, na hawakuwa tayari kuwatii na kuwanyenyekea waume zao. Vile vile wameokoka Wakorintho walikuwa hawataki kuwasikia viongozi wao na kuwatii. Walikuwa hawataki kuwasikia viongozi wao na kuwatii. Ukilinganisha Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa kwanza mpaka wa pili, Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa kwanza mpaka wa pili, na Wakorintho wa kwanza 4 mstari wa 18 mpaka 21, utaliona hilo. Wakorintho wa kwanza 4 mstari wa 18 mpaka mstari wa 21. Sio tu kanisa la Korintho lilijaa wanawake waliokuwa wanavaa mavazi ya kidunia yasiyo ya unyenyekevu, wakishindana wao kwa wao katika kujionyesha kwa kujipamba kwa dhahabu na lulu, wakipamba nywele kama mataifa na wakikosa adabu. Ukilinganisha Wakorintho wa kwanza 4 mstari wa 17, Wakorintho wa kwanza 4:17, na Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 9 mpaka 12, pale ambapo tumezoea kujifunza juu ya mavazi. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 12, utaona maisha hayo yanayotajwa katika Timotheo yalikuwa ni ya watu waliokolewa wa kanisa la Wakorintho. Hao wenye ushuhuda na fitina, hao wenye faraka katikati yao, ndio hao ambao udunia ulikuwa kwa wingi sana ndani yao. Na tujifunza safari iliyopita kwamba mtu anaweza kuwa kwa nje, unaweza kuwa amevaa mavazi ya kibiblia, amefunga kilemba, hana mkufu, hana bangili, lakini kama hii asili ya dhambi iko ndani yake, utaona hawezi kufurahi kutoka ndani yake. Yani ndani bado kuna kitu fulani kinamvuruga. Yani ndani ni kama hicho kitu hata kimsikia mtu anamwambia upendezi, yani ile upendezi inampa shida. Hawezi kusimamia hicho kitu chake kutoka ndani ya moyoni. Hata kisema anaweza kuwa kwa nje kwa mdomo, lakini ndani anaona kuna upungufu. Matokeo yake anaanza kuvaa vitu vya ajabu ajabu sirini, mahali ambapo hawamuoni, kwa sababu kinatokea hicho kitu ndani ambacho kitamfanya kuwa hivyo. Na akipata mahali penye upenyo ambapo wataruhusu vitu hivyo, anaweza kuona ndio nafuu, kwa sababu ya hicho kitu cha udunia. Tuliona ninyi mtu ambaye wa dunia asili yake ni ya dunia. Mtu atokaye juu asili yake ni ya mbinguni. Asili ya dhambi inaambatana na asili ya dunia ndani ya mtu. Na ndio maana leo watu wengi waliokolewa ambao wanavaa mavazi ya ajabu ajabu tu kama makahaba, anaweza kuwa ameokolewa lakini hajatakaswa. Asili ya dunia iko ndani yao. Unaweza kuwa ni mwanaume, wewe mwenyewe uvai mikufu wala bangili, wala wewe mwenyewe uvai wigi, wala ujikoboi sura yako, lakini vyote hivi vikao ndani yako kwa sababu ya ile asili yako. Kwa hiyo ukatamani mwanamke wa namna hiyo kwa sababu ya asili ya dunia iliyoko ndani yako. Tulisoma mstari huu, ni vyema kurudia mahali hapa katika Yohana sura ile ya 3 mstari wa 31. Yohana sura 3:31. Yeye ajaye kutoka juu, huyo juu ya yote. Yeye aliye wa dunia asili yake ni ya dunia. Kuna kitu kinaitwa asili ya dunia. Asili ya dhambi inaambatana na asili ya dunia, ambayo kama bado iko ndani yako, unaweza ukasikia mafundisho ukayafanyia kazi,
lakini kile kitu kwa sababu bado kiko, unaanza kushangaa kikaota taratibu, na baadaye unaanza kufanya vitu vya mafundisho haya. Na wakatoka hapa wakaenda huko nje kwa muda, ukasema nimemkuta yule lakini hajabadilika, bado yuko vile vile. Mpe tu muda. Kile kitu kilikuwa kimezuiwa tu na neno. Neno lina uwezo wa kuzuia hicho kitu tu kwa kama kuzuia hicho kitu kisifumuke kilichoko ndani. Na mtu yuko hapa kwa sababu kila akikaa pembeni kuna kitu kuna kukemewa hapa, kuna ukaripiwa hapa, kuna neno hapa linampiga hapa, kuna neno hapa linamvuruga hapa. Kwa hiyo hicho kitu kimemshikilia. Lakini akitoka hapo kidogo, kile kilichokuwepo ndani yake kitaibuka wazi. Na ndio hao utawakuta baada ya muda unakuta unashangaa tena, wamebadilika. Tena wanapiga kelele, tuko huru. Bado mko huko mnafungwa. Wewe ndio uliyefungwa na saksi. Tumuombe Bwana aiondoe saksi ndani yetu. Sasa tupige hatua kutokea hapo. Nimesema kwamba ili tukipate hiki cha thamani, hiki utakaso ni uwezo unaokuja ndani ya mtu wa kumwezesha kuishi maisha ya utakatifu bila unafiki, kwa matendo, kwa mawazo, kwa moyo, kwa nia. Na maisha yale yakawa sio ya siku mbili, yakawa ni maisha yake. Tulijifunza kuna utakatifu sio kitu ambacho Mungu anataka yawe ni maisha. Yaani hatuwezi kuishi vinginevyo. Yule mtu ambaye atanyakuliwa anakuwa ni yule mtu ambaye haya ndiyo maisha yake ya kila siku. Sio anaishi kwa siku mbili au anaishi kwa dakika chache. Lakini wakati wowote, sekunde yoyote, dakika yoyote, yuko tayari kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Mtu aliyeokoka ambaye hajatakaswa, kama angepewa tarehe akaambia Yesu anarudi tarehe fulani, saa fulani, ingekuwa rahisi yeye kupaa. Lakini Yesu hajatoa hiyo tarehe. Na hata ukisikia tarehe yoyote ile, sio anakuja parapanda Italia siku fulani ndio mwisho, hakuna kitu hicho. Hakuna tarehe, kwa sababu anataka tujiweke tayari, kwa sababu hatuijui siku wala saa. Anataka utayari wetu uweko saa yoyote, sekunde yoyote, dakika yoyote, iwe usiku au mchana, tuko tayari. Sasa kama hujatakaswa, huwezi kuwa tayari wakati wote. Huwezi. Kama tutakavyoweza kuona baadaye kidogo, hatua kwa hatua. Sasa hiki kitu kinafumuliwa kwa namna ya operation ya Roho. Kikiondolewa, maisha yanakuwa mepesi sana. Kinyume chake utaona hapa tutapigizana tu hapa. Huwezi kutenda kazi ya Bwana mpaka usukumwe. Kwa muda ukiambiwa utatimuliwa kanisani, majina yanachukuliwa hapa, hivi na hivi, tayari utakuta uko hapa. Nimeambiwa sijui hapa Bwana, unajua baba hatabiriki. Ndio majitu haya yanavyozungumza, yenye saksi ndani yake, ndani yao. Baba hatabiriki. Naona pointers kutosha kwenye maombi huko, tuko nje. Sasa haijulikani hata kwenye madarasa hapa. Unaweza kukuta likafumuka jambo. Kama karatasi itapitishwa na majina kuandika, andika jina langu, yasije karibika huko.
ni jina lisipoandikwa hayuko. Asipoambiwa mtendakazi nani wewe na nani najihudhuria, hayuko. Namna hiyo huwezi kuiona mbingu hivyo. Hakuna mbingu ya watu hao. Mbingu inakuja kwa watu ambao maisha ni ya, haya ni ya kwao, maisha ya utakatifu ni ya kwao. Hawaishi, hawatendi kazi ili waonekane kwa mtu. Hawafanyi hiki ili waonekane wajionyeshe kwa mtu. Hawafanyi kwa kusukumwa. Ni kitu, yani hawawezi kuishi vinginevyo, ndio maisha yao. Yesu akasema siku zote nafanya yale yampendezayo. Siku zote, wakati wote, dakika yote, sekunde yote anafanya yale yampendezayo. Sasa tuenda hatua kwa hatua tena sasa kwa undani. Somo hili tutakwenda nalo taratibu sana kadri inavyowezekana. Hata kama itatuchukua sehemu 10 na kitu kumaliza somo hili, potelea mbali. Lakini usipitwe. Ninakusihi usipitwe. Upate kitu kitakachokubadilisha. Na hata kama ulikipata kule mwanzo, lazima ujue unaweza kuwa ulitakaswa miaka iliyopita, lakini utakaso uliondoka. Hakuna chochote cha kiroho kinachokuja kwa mtu kikakaa permanent kama ukitunzi, ukishiki sana. Ndio maana Yesu anasema shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Kuna kushika sana, ni kitu cha thamani, ni cha kulinda. Kwa kama ukilindi kinaondoka, wokovu unaondoka. Kuna kuokoka, kuna kurudi nyuma. Na vile vile utakaso, unaweza kupata utakaso lakini ukaondoka. Chochote cha kiroho kinakuja, lakini tukikitunza, tukikishika sana, tunakaa nacho. Kwa hiyo unaweza kuwa ulipata huko nyuma kikawa kimeondoka, na Mungu haangalii kule nyuma, anaangalia mwisho wako. Unaweza kuona. Sasa kadiri tunavyozidi kuchimba hapa sasa, Roho Mtakatifu atuonyeshe utupu wetu. Hapo ndipo ningesikia amen. Hapo ndipo mahali pa amen. Maana kama hakuna amen hapo, huko kote utapoteza muda. Maandiko mengi hapa hayatakusaidia. Hapa ni Roho Mtakatifu atuonyeshe utupu wetu. Kama hujaona utupu wako, maandiko yoyote, hata ningekupa maandiko maelfu, hayatakusaidia. Utayapokea haya tu kama head knowledge. Utayapokea tu kama masomo ya darasani, masomo ya shule ambao unashika ili kuwafundisha wengine, wakati wewe mwenyewe huyaishi. Mimi nilipotakaswa, maisha yangu kweli yalibadilishwa. Mimi nilikuwa mwanamuziki kabisa. Sio ile ya kusikia nilikuwa mwanamuziki. Nilikuwa napiga muziki wa dance. Tulikuwa sekondari ya Mkwawa kule. Nilikuwa kiongozi wa bendi ya dance. Ilikuwa inaitwa Orchestra Mkwawa. Tulikuja mpaka kurekodi nyimbo Radio Tanzania. Nilikuwa nafanya kazi Jumuiya ya Afrika Mashariki Nairobi. Nairobi kule nilikuwa kiongozi wa bendi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yote. Tulirekodi nyimbo za dansi katika santuri. Muziki ulikuwa ndani ya damu hasa sio kidogo. Dar es Salaam yote hapa ndio nilikuwa wa kwanza kuwa na studio ya kurekodi kaseti za muziki wa dance kwa haraka kwa Dar es Salaam mzima. Ndio nilianzisha hiyo shughuli hapa. Ilikuwa muziki wa dance ukitokea Paris, Ufaransa, break ya kwanza na kwa Kakobe, Dar es Salaam yote. Hao wote hawa kina Mwini, ukisikia hawa sio kina Ngurumo wa Sikinde, walikuwa nakuja kwangu kujua muziki gani mpya, ndio nawapa mimi. Ndio uelewe Kakobe ametoka mbali.
Lakini leo muziki wa dance kwangu ni kama mavi. Yaani hakuna test, hakuna chochote ndani ya moyo kabisa ambao unaweza kunifanya nikatamani. Hakuna. Saizi hata ukiniambia ni muziki gani unavuma hapa mjini, ni muziki gani wa kwanza, sijui. Hata ukiniambia kuna bendi gani inavuma, sijui. Naweza kutajia mabendi yale nilikuwa najua miaka ile. Wakati mwingine hata hayako. Hicho kitu kimefutika kabisa, hakiko. Ndani yangu kulikuwa kuna upenzi wa mpira wa ajabu sana. Nilikuwa nafuatilia 2 kasorobo, wakati ule ilikuwa 2 kasorobo michezo. Nataka kujua kipindi chote hicho nani amefungwa na nani amefunga. Hata wakati mwingine naenda kazini na mwachia mke wangu jukumu la kuandika matokeo ya mpira. Naweza kuona nilikuwa mbali kiasi gani. Nikirudi nani amefungwa, nani amefunga. Kama hajaeleza nani amefunga ni mgogoro. Yaani maana yake ukisikia kile kipindi ukaniandikia notes. Lakini leo hivi vitu haviko. Huyo angepigwa mbao kadhaa nani yangu wala hakuna kinachoingia. Hakuna ile kuchukuliwa. Hiyo ni dunia. Kama kuna kitu kinakuvuruga, timu fulani imefungwa, huli sasa sawa sawa, ndani yako amani imeondoka kwa sababu fulani ametiwa mbao, kuna sax ndani yako, lazima ing'oke. Leo Yanga kitundikwa mbao, Simba kifumuliwa mbao, kwangu sherehe tu. Hakuna kinachoingia. Unakuwa si wa dunia hii. Ndio maana Yesu akasema, ninyi mnatakiwa kuwa si wa ulimwengu huu. Mimi si wa ulimwengu huu. Yaani mtu ambaye ametakaswa anakuwa kweli si wa ulimwengu, ni supernatural. Anaishi maisha ambayo huyu hawezi kuyaishi, huyu wa dunia. Huwezi kuishi maisha haya kwa kujitahidi, kwa sababu ni kitu cha ndani. Ni kitu cha ndani. Ni mpaka king'olewe, kifumuliwe, hicho kisambaratishwe. Sasa unabadilishwa. Unakuwa si wa dunia hii, unakuwa mwingine. Unaweza kuwa na amani pale mambo mwingine hawezi kuwa na amani. Mawazo yako yanabadilishwa. Kinaingizwa kitu kingine kabisa. Sasa twende hatua kwa hatua, ili Roho Mtakatifu aanike utupu wetu. Amen. Ukiwa na namna ya kujihesabia haki hapa, unabaki hivyo hivyo, kwa sababu hutahitaji msaada. Yesu akasema walikuwepo watu wawili, mmoja mtoza ushuru na mwingine Farisayo. Mtoza ushuru aliposogea mbele za Mungu akasema, uniwe radhi, mimi mwenye dhambi, sistahili hata kukusogelea hapa. Lakini yule Farisayo akasema, mimi si kama huyu mtoza ushuru, mimi ni mwenye haki, natoa zaka katika mapato yangu yote, nafunga mara 2 kwa juma, nafanya hivi na hivi na hivi. Mimi sio kama huyu, mimi sina matatizo na haki. Basi ukishakuwa hivyo umekwisha. Kwa sababu tunapofikia mahali na kuambia uombe, utaomba nini? Kwa sababu wewe ni tajiri. Unajiona tajiri wakati si tajiri, huna kitu, ni kipofu na uchi. Utaomba nini? Utajiona na kitu. Mimi ni kiongozi wa zone, mimi ni kiongozi wa section, mimi ni kiongozi wa kanisa nyumbani, niko hapa miaka mingi. Wengine utaona wanalia, wanalalama, wanakitaka hiki kitu. Kwa ndani yako ile njaa haiko, ile kiu haiko. Unajiona una kitu. Unatoka hivi hivi. Mungu ana makusudi nasi. Anataka tuibadilishe dunia. Hatuwezi kuibadilisha dunia mpaka sisi wenyewe tubadilishe kwanza.
Tunawezaje kuwabadilisha wengine bila kubadilishwa sisi kwanza? Tumruhusu Yesu atuonyeshe utupu wetu ili tubadilishwe. Tukibadilishwa tutafaa kuwabadilisha wengine. Sasa tuende hatua kwa hatua. Kutokea hapo, ambapo tutaanza kwenda sasa tena ili kuangalia mtu ambaye ametakaswa, tofauti yake na mtu ambaye hajatakaswa. Tukijua tofauti kati ya mtu aliyetakaswa na mtu ambaye hajatakaswa, itazidi kutusaidia kumfanya kila mtu kujithibitisha mwenyewe kwamba yuko ndani ya utakaso au la. Kwa hiyo kadiri tunavyoangalia tofauti kati ya mtu aliyetakaswa na yule ambaye hajatakaswa, jithibitishe mwenyewe. Na usiseme hapa sawa, hapa sawa. Ukiona tu mahali pamoja umepungua, tafuta utakaso. Amen. Ukiona mahali pamoja umepungua, tafuta utakaso. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia tofauti kati ya mtu aliyetakaswa na mtu ambaye hajatakaswa. Mtu aliyetakaswa, huu mzizi wa dhambi ukiondoka ndani yake, anawekewa chuki ya dhambi isiyokuwa ya kawaida. Hawezi kuvumilia dhambi hata sekunde moja. Chochote tu kile akishapata tu kujua ni dhambi, kitamvuruga, na hataweza kuhairisha kutubu. Atatubu wakati ule ule alipojua ni dhambi. Ndio maana anakuwa tayari wakati wote kumlaki Bwana Yesu. Lakini mtu ambaye hajatakaswa, ile chuki ya dhambi haiko kiasi hicho. Anaweza kwenda na dhambi yake tu hiyo, sana labda kabla kulala ndo akatubu. Akaenda muda mwingi tu, labda akija ibada kama hivi ndo akatubu. Labda akasubiri akaenda kwenye maombi fulani kwanza maalum ndo akaenda kutubu huko. Lakini sio aliyetakaswa. Aliyetakaswa, dhambi inakuwa uchafu wa kuchukia hasa. Unakuwa na dhambi ni uchafu wa kuchukiza hasa, na hawezi kuwa na amani mpaka ametubu ile dhambi. Ndio maana anaitwa ameifia dhambi. Kwa hiyo hawezi kuitumikia dhambi tena hata sekunde. Ameifia dhambi. Ameifia dhambi. Mtu aliyeifia dhambi ni mtu aliyetakaswa. Mtu ukifa maana yake usikii hata hiyo sauti wakikuita. Huna mwonjo tena. Hata wangekuwekea kitu fulani kwenye mdomo wako, hilo ladha huwezi kuisikia. Umekufa, ladha huwezi kuisikia. Huwezi kutofautisha sukari na chumvi. Wakikuita huwezi kusikia. Yani ndivyo alivyo mtu aliyefia dhambi. Aliyefia dhambi ni kwa namna ile ile. Dhambi hizo maana yake haziwezi kumvutia tena hata sekunde. Hakuna ladha yoyote ndani ya dhambi. Kwa hiyo hawezi kuivumilia hata sekunde moja. Pale pale hawezi, atavurugwa. Hawezi kuwa na amani mpaka atubu sekunde ile ile. Ile kujua tu hapa nimesema uongo, pale pale atarekebisha sekunde ile ile. Hawezi kuvumilia kuahirisha kwamba labda saa ijayo, au ni sekunde ile ile. Ameifia dhambi mtu huyo. Warumi 6 mstari wa 2, alafu mstari wa 9 mpaka 11. Warumi 6 mstari wa 2, alafu mstari wa 9
mpaka mstari wa 11. Warumi 6 mstari wa 2, alafu mstari wa 9 mpaka 11. Hasha! Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hasha! Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Mtu akiifia dhambi hawezi kuishi tena katika dhambi hata kwa sekunde. Mstari wa 9 sasa mpaka mstari wa 11. Tukijua kuwa Kristo akisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Maana kwa kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake amwishia Mungu. Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Mtu aliyetakaswa, ambaye mwili wa dhambi umebatilika, umeng'olewa, umefumuliwa, umesambaratishwa, kama mstari wa 6 ulivyo hapo, hawezi kuitumikia dhambi tena. Amekuwa mfu kwa dhambi. Dhambi haina mvuto wote kwake tena. Dhambi yoyote ile, chochote ambacho kinakatazwa na neno la Mungu, kwake ni sawasawa na uvundo ambao hawezi kuvumilia. Ameifia dhambi. Kwa namna ile mtu aliyekufa tulivyosema, ambavyo ladha yote ya sukari ya chumvi haiko tena kwake. Sauti yote ile ya muziki kwake mtu mwenye aliyekufa haiwezi kuwa na kitu tena ndani mwake. Amekufa. Muziki ule utamvutiaje maiti? Watacheza wengine wote, lakini ni kama hasikii. Huwezi kumpigia muziki wa dance maiti akamvutia. Na vivyo hivyo mtu aliyefia dhambi ndivyo alivyo. Lakini sivyo mtu aliyeokoka, ambaye bado umzizi wa dhambi uko ndani yake, dhambi ikayo ndani yake, ameokoka ndio, lakini huku ndani kuna kitu bado kinamrudisha katika mionjo ile ile ya zamani. Huku ndani bado kuna kitu ambacho kinamvuta katika vile vile vya zamani, na kinahangaika kuondoa kile kilichoko ndani yake. Kuna upinzani kabisa wa kushindana naye. Sio tu. Kwa sababu hiyo, huyu hawezi kuishi maisha ya kinafiki akafanya dhambi sirini. Mtu aliyeokolewa ambaye hajatakaswa anaweza kuwa na desturi ya kufanya vitu fulani fulani hadharani, lakini kwa sababu ya msukumo ulioko ndani yake ambao unamzidi nguvu, sirini anaweza kufanya vitu ambavyo wengine hawamuoni akivifanya. Maisha ya mtu aliyetakaswa hayako hivyo. Awe mbele ya viongozi, awe kanisani, awe mume wake hayupo, mke wake hayuko, awe sijui mbali kiasi gani na watu, kokote aliko anajua yuko na Mungu. Hawezi kuivumilia dhambi hata sekunde, kwamba ni sirini au ni hadharani, kwamba yuko na wapendwa wenzake au hawapo. Kwa hiyo anaishi maisha ya utakatifu, na hii si kwa jitihada yoyote. Yaani hawezi kuishi vinginevyo. Inakuwa ni maisha ya asili sasa, yameshuka kwa ile mtu. Na hata zamani anaweza kujua kabisa, zamani hapa nisingeweza hivi. Amebadilishwa sasa kabisa, amekuwa mwingine. Wakati wote anahangaika kuwa na dhamiri isiyokuwa na hatia, sio tu mbele za Mungu ambaye anamuona hata sirini, lakini hata mbele ya watu hadharani, kokote kule yuko safi. Hatuna budi kukumbuka kwamba tutahukumiwa. Siri za wanadamu zitahukumiwa. Warumi 2:16. Katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu, sawa sawa na injili yangu kwa Kristo Yesu,
siri za wanadamu zitahukumiwa. Kwa hiyo hatuwezi kumficha Mungu. Sasa kama kuna vitu fulani ambavyo sirini unavifanya kwa sababu wazazi wako hawakuoni, kwa sababu wapendwa hawakuoni, wakati Mungu anakuona, lakini unasema umeokolewa, maisha ya kinafiki namna hiyo hatimaye yatakupeleka tu motoni. Utakwenda motoni kama mtu yeyote mwingine. Utakaso utakufanya hutafanya chochote sirini, kwamba hapa nafungua kompyuta peke yangu hakuna anayeniona, hapa sijui niko peke yangu hakuna anayeniona, hapa niko mbali na mama, niko mbali na baba, niko mbali na mume wangu hakuna anayeniona, niko mbali na mke wangu hakuna anayeniona. Unajua mahali popote Mungu yuko. Na hii haitakuwa kwa sababu umejifunza hapa, hapana. Ndiyo asili yako sasa. Umetoa asili ya mbinguni. Asili ya dunia imeondoka, imekuja juu yako asili ya mbinguni. Amen. Amen. Jumapili ijayo tutaanzia hapo. Na bado tuna safari ndefu. Lakini kabla hujafika kwa hiki ulichokipata, pale ambapo naona kuna upungufu, usingoje mwisho. Uzungumze na Mungu tu sasa hivi. Na kumwambia Bwana, umeniona hata hapa. Hata kabla somo halijaisha nina upungufu. Utajikuta hata kabla hajamaliza maisha yako yamebadilika kabisa. Pale ulipo simama tu. Kisha weka mikono yako juu sasa. Umeniona, umeniona mimi, umeniona, umeniona. Umeniona. Utupu wangu.